Tanzania haiwezi kuwa huru wakati nchi nyingine za Afrika bado ziko kwenye mnyororo ya ukoloni. Hayo ni maneno ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Chini ya uongozi wake, Tanzania ilitoa hifadhi, silaha na mafunzo kwa wapigania uhuru na ikawa ndiyo nguzo kuu ya ushindi. Kutokana na historia hiyo, ndipo lilipokuja wazo la kuwa na hifadhi ya kumbukumbu za ukombozi wa bara la Afrika na ikazaliwa programu ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika. Kituo hichi kimeanzishwa mwaka 2011 na kilipitishwa na Umoja wa Afrika kwa azimio maalum ambapo Tanzania ilielekezwa kuanzisha kituo hichi chenye lengo la kuhifadhi kumbukumbu mbalimbali zinazohusiana na historia ya ukombozi wa bara la Afrika. Kwa kazi kubwa ya kituo hichi ni kuhakikisha kwamba urithi wote uliozalishwa wakati wa harakati za ukombozi wa bara la Afrika unatafitiwa kokote uliko, unahifadhiwa vizuri ili uweze kutumika kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii, kutoa elimu kwa mashule mbalimbali, vyuo vikuu, watu mbalimbali waweze kupata taarifa zinazohusu historia hii kupitia kituo hichi ambacho kimeanzishwa. Kituo hichi baada ya kuanzishwa, lengo lake kubwa pia ilikuwa ni kuwa na miundombinu ya kisasa ambayo itahifadhi kumbukumbu hizi ziweze kuifikia jamii kisasa, kwa namna ambayo itafanya jamii ya sasa, hasa kizazi cha sasa, kiweze kuielewa historia hii kwa urahisi. Kwa hicho ndicho ambacho kilisukuma serikali kutafuta eneo maalum ambalo litatosha kuwa na miundombinu ya kisasa ya kutosheleza ambayo itatumika katika kuhifadhi kumbukumbu hii muhimu ambayo kwa kiasi kikubwa ipo katika nchi yetu ya Tanzania. Na eneo la Kongwa hapa tulipo leo ndio eneo ambalo serikali imelichagua na kulitenga kwa ajili ya ujenzi wa kituo kikuu cha urithi wa ukombozi wa bara la Afrika.